Uzalishaji wa miche ni hatua muhimu katika kuzalisha mboga bora yenye mazao mengi. Uzalishaji wa miche unaweza ukawa mradi wenye faida iwapo wakulima watazalisha miche bora, hasa wakati huu ambapo mbegu imekuwa ni pembejeo ghali. Leo tutajifunza namna ya kuzalisha miche bora. Hivi ni vitu utakavyohitaji: samadi, udongo, matrei, mbegu, beleshi, maji, keni, kuni, pipa, ndoo, bati, kivuli, viazi na chekecheke. Udongo unaofaa zaidi ni ule wa kutoka msituni, kwani una virutubisho vya kutosha kwa mimea. Mbegu zilizothibitishwa na maji salama kwa umwagiliaji wa mboga. Ukubwa wa matrei hutofautiana, lakini matrei yenye matundu 66 ni bora zaidi, kwani huchukua lishe ya kutosha kwa ukuaji wa miche. Hatua ya kwanza ni kuandaa lishe ya miche kwa kuchanganya udongo wa msituni na samadi. Ni muhimu kuotesha mbegu yako katika mchanganyiko wa udongo na samadi ambayo haina visumbufu vya mimea, mfano wadudu, magonjwa na mbegu za magugu. Kuandaa mchanganyiko wa lishe ya miche, udongo na mbolea huchekechwa na kuchanganywa kwa uwiano wa 2:1, yaani udongo 2 na mbolea 1. Lengo la kuchanganya na maji ni kuhakikisha kwamba mchanganyiko unachanganyika vizuri ili kuweza kutoa virutubisho vinavyostahili kwa miche yetu. Hatua inayofuata ni kupika udongo. Udongo ukishalowekwa ni wakati wa kuweka motoni. Lengo la kuweka udongo motoni ni kuua visumbufu vya mimea kama wadudu, mbegu za magugu na magonjwa. Udongo hupikwa kwa masaa 3. Njia rahisi ya kuweza kujua kama udongo umeiva ni kutumia kiazi kama hiki. Weka kiazi ndani ya udongo. Baada ya masaa 3, angalia kama kile kiazi kimeiva. Kama kitakuwa kimeiva, basi na udongo wako pia utakuwa tayari umeiva. Kutumia udongo kwa ajili ya kuoteshea miche, inabidi uhifadhiwe katika sehemu kama hii. Sehemu ambayo ina kivuli na udongo utaweza kupoa vizuri, kwa sababu tayari sasa unakuwa hauna vijidudu vya magonjwa wala mbegu za magugu. Sasa mchanganyiko uko tayari kuoteshea mbegu. Hatua inayofuata ni kujaza kwenye matrei. Hakikisha unapojaza udongo haugandamizwi, kwani hewa na maji ni muhimu kwa ukuaji wa miche itakayooteshwa. Baada ya kujaza udongo, kinachofuata ni kuotesha mbegu. Otesha mbegu moja kwa kila tundu katika kina cha 1 cm. Baada ya hapo, fukia kwa udongo vizuri. Mbegu ikishaoteshwa ni lazima imwagiliwe vizuri. Mbegu zikishaoteshwa ni lazima zihifadhiwe kwenye kichanja ndani ya banda la neti ambamo wadudu hawawezi kuingia na wala hakuna miti ya kivuli inayoweza kuzuia mwanga wa kutosha. Banda kwa ajili ya kukuzia miche ya mboga inaweza kujengwa kirahisi. Ufuatao ni mfano wa banda rahisi ambalo mkulima anaweza kujitengenezea. Kama mnavyoona hapa kwenye haka ka neti haka, unajenga kinyumba kama hiki hapa.
unakivizungushia neti kama hii, japo bado hajakamilika inavyotakiwa, lakini kwa kuanza nayo ndio nimesema nianze nayo. Nadhani mpaka huko ninakoelekea mambo yataenda kuwa mazuri sana. Uotaji huanza siku 3 hadi 7 kutegemeana na aina ya mbegu, ambapo viini hutokea. Hatimaye matrei ya mbegu au vitalu lazima vimwagiliwe. Kumwagilia, tumia keni ili kusambaza maji vyema. Mwagilia kila inapohitajika kulingana na hali ya hewa, lakini epuka kuzidisha maji kama hivi. Miche itakuwa tayari kuhamishwa kwenda shambani baada ya wiki 3 hadi 4. Na ili kuweza kujua kwamba mche wako ni imara na bora, ni lazima kuangalia vitu vifuatavyo. Kwanza, uwe na mizizi ambayo ni nyeupe, uwe na shina nene, na uwe na majani mawili ya mwanzo kama unavyoona hapa. Kwa kufuata hatua hizi kwa umakini, mkulima ataweza kuzalisha miche imara. Lakini iwapo huwezi kupata matrei, na hivyo unazalisha miche yako kwa kuotesha mbegu kwenye ardhi, kama inavyoelezwa hapa na mkulima wetu Maria. Sisi kama wakulima ambao hatuna uwezo wa kununua matrei, tukishatengeneza kitalu, tunatafuta majani makavu, tunayachoma. Tukimaliza kuchoma, yanaua zile bakteria zilizoko kwenye ardhi pamoja na magugu. Na kisha yaache yapoe. Halafu andaa matuta yako kama kawaida. Ndio sasa tunapiga mistari, tunaanza kusia mbegu. Tengeneza mistari iliyonyooka yenye kina cha sentimita 1 kwa ajili ya kuoteshea mbegu. Fukia mbegu na udongo na kisha mwagilia. Baada ya kuotesha mbegu ardhini, funika vizuri kwa kutumia matandazo ya majani makavu kama hivi. Hii husaidia kuhifadhi unyevu na kuzuia magugu kuota. Japo ununuzi wa matrei unaweza ukaonekana ghali, matumizi ya matrei kuzalisha miche ni faida zaidi ikilinganishwa na mbinu ya kutumia vitalu vya ardhini, ambapo miche mingi aidha hufa kwa kuhamisha shambani au hutoa mimea duni shambani. Unapoamua kufanya kilimo cha kisasa, gharama ya mbegu huwa ni kubwa. Ukitumia teknolojia za zamani za kuoteshea mbegu chini, unajikuta unaweza ukatumia mara 2 hata 3 ya mbegu ambazo zinazotakiwa kutumika kwenye eka moja. Kwa hiyo kwa kutumia teknolojia hii ya tray, inakusaidia sana kupunguza hasara ambazo zinaweza zikatokana na upotevu wa mbegu katika prosesi ya kutayarisha miche.